Asubutu kama ilivyo hada, mimi napenda kuwapeleka mpaka eneo husika. Hatutaki kusema sijui tumedanganywa, tumetapeliwa. Hapana, kwangu mimi ni no kabisa. Mimi nikiposti kitu kimenyooka hivi, kimetaradadi. Jamani, niko Kimbiji kwa Chazi. Kama mnavyoona, eneo ni tambalale kabisa. Au ni fursa credit. Na hapa ndipo na mama fursa mwenyewe nimekuja naye kujihakikishia ili nikuletee wewe Mtanzania mwenye ndoto za kujenga mjengo wako. Na hii jamani ni beach. Upepo kama wote, beach ni hapo tu karibu. Na hapa nataka kuambia tuna ofa kupitia msimu huu wa Ramadhani mpaka Pasaka. Mambo yanakuwa metaradadi. Square mita moja tu umeshusha, unalipia mpaka 20,000. Hebu njoo nichukulie mita zako za kutosha, hatua zako za kutosha. Jenga mjengo wako, gari ingie. Jenga mjengo wako, hata kama una familia 60 zinakuja ndani zina spend. 20 kitu gani wewe baba? 20 kitu gani wewe mama? 20 kitu gani wewe?